Think you're Mejja? Ati, if you know, you know. Uh-huh. Ah! Hello! Ramita! Alhamdulillah! Adi, mina ni pombe ya mangondo. Captain Morgan. Mejja ni... Ana push kapti. Mejja, wewe ni mtu wangu, bro. Wewe ni mtu wangu. Mejja, kashute. Mejja, umejifinya. Umejifinya. Hizi kitu ya kwa ambasada. Bro, Captain Morgan all day, every day. All day, every day. Wait, ini le ya kawaida mani spice? Ayati, ini le kawaida. Wewe unaji, bro. Captain Morgan. Hakuna Captain mwingine. Labda Captain America. Captain tu inaojanga kidawa tu, kidawa fulani tu. Hiki tu, utakumia vibaya. I'm drinking rum and Red Bull. Wewe. Hey, Mejja is the vibe. So, like, I can move with it because of Mejja. Kwanza unajua Mejja, anafaa kupromote me vitu bigi bigi. Unacheka black. Hapana. Hennessy. Mimi naona tu anafaa unaona single tone pale hivyo. Apewe tu kandarasi ya kupromote Murambe. Alipona wasapere wote Kenya a promote Murambe. Akuwa na post kasi hivyo wampe deal ya Tamplas. What it's a ram, it's a ram. Yeah, it's a ram. It's a ram. Kwanza ni 37.5%. Okay, alafu sikizo wameongeza walitoa mixed spirit wameongeza ni delicious. Oh. Nilikuwa na hiki tu a few days ago. Niliona tu the best way to drink this. Huh? Eka tu maji hand in hand. It's too conk. Ah. Kumbe hiyo kitu. Ah. Is it a must? I don't think kuna mse ya juu captain. Nani ya juu captain? Nani ya juu captain? Kuna mtu ya juu hii? Ah, wewe bana wewe kunywi. Warosho zote wanazitafuta. Leo na sisi tukuonyeshe mambo bana. Aya, todhi. Mejja. This is for you. Chipli chipli. In soda bana. Ai. Ai. Love it. It's giving. It's giving. Hey, mimi kwangu hapana. It's giving. The spice. Niyo cinnamon, sinini, hizo wanaekanga mawa. Hizo mavanila, uwezi eka vanila kwa pombe. Sasa uneka vanila kwa pombe. What ila ni vitu za cakey, biscuit, queen cake. The spice, if you like spiced. Chide ya pombe tamu, ikikubeba. Kwa hezo utameandia kamat. Iko tu basic. Ika test bana, ika test apana. Take this with apple juice. Mseke coke. Alafu unapata mtu anataka Coca-Cola. Kwani hujipendi? Too much sugar. Hey, we. Captain Morgan, lazima iko kwa cocktail. I hate the taste. Like, mimi. Apana, this is not a good rum for me. Apana. Manze jo, uko unaleta vitu kali. Hii story ya kuleta hapa kwencha juice cola. Ai. Hey, wewe na wewe una maini. Na imagine mzinga hii kitu ni 1400. It's what do you mean? Yeah, I bought it recently. I mean, it's a Michael Chimia Thao. Me too. Like 700. Me no my anime jam. Me no na ipombe ni kai kikunyo una bebo ujinga na mse. Hey, Captain Morgan. Hey, Captain Morgan. Acha ikwende. What do you think? Kama ni mambo ya Captain Morgan. Me, I can't. Iki tu nakwambia unamka unanuka mdomo like... Manze. Kwanza watu wenye wengi umu aura. Kama umepiga hii kitu najua tu. Man, mimi sipendi hii kitu. Haionjangi fidi. Hii kitu siipendi. Siko baya, it's me. It's not our thing. It's not. So to it's not our thing. Mejja El Capitan iko tu bie but si ya kila mtu. Okonko, tunaona huo wewe ni best manze bro.